Na kukaribisha tena katika kipindi cha sifa, mtazamaji hujambo popote pale ulipo, furaha iliyoje kwamba umetenga muda wetu kuweza kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki, na wakaribisha wote ambao wanatutazama humu nchini Kenya na pia nchi jirani, manake kipindi cha sifa kinapeperushwa hata nchini Tanzania kupitia Hope Channel Tanzania na pia katika bara Afrika kupitia Hope Channel Africa. Hivyo basi nawakaribisha nyote ambao mnatutizama kupitia televisheni zetu, ungana pamoja nasi tuweze kuwabariki, na pia wale ambao wanatutazama kupitia mitandao ya kijamii, huenda ni kwenye YouTube, na kukaribisha pia uweze kuungana pamoja nasi. Tunasherekea kuna miaka 10 ambayo tunasherekea kama kikosi cha sifa. Tumekuwa hapa, tumekuwa tukikubariki kwa miaka hiyo yote. Tumekuwa tukikubariki, tumewaalika wanakwaya kutokea maeneo tofauti tofauti nchini Kenya na nje ya nchi, na wamekubali wakaungana pamoja nasi, wakakubariki pale nyumbani. Hivyo basi tunaposherekea miaka hii 10, tumesema kwamba tuweze kuenda nje kuweza kuhubiri Injili. Hivyo basi tunakualika tunapoanza safari hii leo hii kuweza kuelekea maeneo ya Turukana. Tunataka, tulikuwa tumewatembelea miaka michache ambayo imepita, na tukashuhudia magumu ambayo wanapitia, tukaungana pamoja na wao kwa ushirikiano, na wewe ukatupa vyakula tukapeleka pale na walishukuru sana. Natumai tulileta ripoti hiyo, walishukuru. Lakini chakula haitoshi. Niposa mwaka huu tumesema kwamba tunarudi pale na injili. Ni muhimu sana tuweze kuhubiri injili. Kwa hivyo kwa kipindi cha wiki 2 tutakuwa pale tu na wahubiri wazungumzaji ambao watawahubiria wale wakaaji wa pale, na pia wewe pale nyumbani, manake itapeperushwa kupitia stesheni zetu zote. Injili itakuwa pale. Lakini kando na injili, pia tunataka kuweza kuwagusa mioyo yao. Tunataka kuweza kuwapa suluhu kutokana na machangamoto ambazo wanakumbana nazo. Walikosa chakula tukapeleka, lakini je, chakula kile bado kipo? Kilimalizika? Niposa tunasema mara hii tunataka uweze kuungana pamoja nasi. Wacha tuwape maji. Manake Yesu alipoenda pale Kisimani akamuomba yule mwanamke Msamaria maji. Kuna mambo ambayo yalitendeka pale, lakini mwishowe yule mwanamke Msamaria alipogundua kwamba huyu ninayezungumza naye ni Masihi, aliwacha kibuyu chake pale. Akaenda pale mjini na kuwaita watu, akasema njooni muone yule aliyeniambia siri zangu zote. Kwa sababu alikuwa pale, tunataka tuweze kuwapa maji. Lakini kabla sijasema mengi, nataka niwakaribishe wageni wangu hapa. Hawajawahi niangusha hawa. Kila wakati ninapotoa mwito, wakati wowote, hata kwa kipindi kifupi, wanakubali, wanajitolea, na unaona wamekuja kwa wingi sana. Wanakuja kuweza kutubariki, na sitawaita wageni. Manake sio mara ya kwanza mmekuwa hapa. Nyinyi ni wenyeji. Wana Capstone Singers. Ni Capstone Singers ama Ministers? Ministers. Capstone Ministers ni wageni wetu leo hii, wanatupambia makala yetu ya sifa tunaposherekea. Kwa hivyo nataka niwape nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao za utangulizi. Lakini kabla niondoke, mishoni hii kwako wewe kama mwana Capstone Singers, unaona ni vyema tukisherekea miaka 10 ya sifa katika kazi ya utume? Ni muhimu kusherekea pamoja. Kwa sababu katika kazi hii kuna sherehe. Kazi ni ngumu, lakini kuna wakati pia tunahitaji kusherekea, ndipo tunaelekea mwendo msambamba. Lakini mara hii tumeamua sio sherehe tu, tunaenda katika kazi ya utume. Muhimu sana. Nyinyi mmetumika kivipi? Kuna wakati tulikuwepo hapa katika shughuli hii moja tu ya watu wa Turkana. Na
ni ombi letu na bado kuna hitaji kule. Mm-hmm. Bado tunahitaji usaidizi. Kwa hakika yale hayakutosha. Na hivyo basi tunahitaji kufanya mengi zaidi ndipo wale pia wapate usaidizi. Mm-hmm. So bado tunahitaji, tunawasihi, tunaomba hata wale watazamaji, mm-hmm, bado tujumuike pamoja, kazi iendelee, mm-hmm, na wale wapate usaidizi. Mm-hmm. Mm-hmm. Mara ya mwisho tulikuwa hapa tukiwasihi twende Turukana, tulikuwa na wana Capstone. Kwa hivyo tayari walishachangia, wametoa mkono wao. Na tena tumewalika, tumewambia kwamba tunataka turudi. Mulianza kazi, hebu turudi tumalize kazi. Mm. Na ndio hawa wameweza kujitolea. Hata wewe, tutakuambia ni kwa njia gani ungana nasi. Kwa sasa, nyimbo zao za utangulizi. Wapone, sema neno Yesu, tufani itulie. Sema neno Yesu, zungumza Yesu. Waja wako wapone, sema neno Yesu, tufani itulie. Sema neno Yesu, waja wako wapone, sema neno Yesu, tufani itulie. Yesu aliposhuka mlimani, akaja mwenye ukoma, akamsujudi, akamwambia Yesu, ukitaka unitakase. Mwokozi Yesu akasema, takasika, takasika. Na mara huyo mwenye ukoma akapata uponyaji. Mwokozi Yesu akasema, takasika, takasika. Na mara huyo mwenye ukoma akapata uponyaji. Yesu sema neno, sema neno Yesu, waja wako wapone. Sema neno Yesu, tufani itulie. Sema neno Yesu, waja wako wapone. Sema neno Yesu, tufani itulie. Kukawa msuko suko baharini, chombo kikafuni kwa wimbi. Wanafunzi nao wakaja wa hofu, jemedari Yesu alala. Alipoamka Mwokozi, alizikemea pepo. Na tufani zikawashwari kwa neno lake Mwokozi. Alipoamka Mwokozi, alizikemea pepo. Na tufani zikawashwari kwa neno lake Mwokozi. Sema neno Yesu, waja wako wapone. Sema neno Yesu, tufani itulie. Sema neno Yesu, waja wako wapone. Sema neno Yesu, tufani itulie. Mwalike Yesu mashari mwako, aseme neno, aseme neno. Akinena yote yatakuwa shwari mwenzangu, iwe kwa dhiki au kwa raha. Aseme neno katika misukosuko, akinena yote yatakuwa shwari mwenzangu, katika hali ya kutafuta riziki. Aseme neno, aseme neno. Akinena yote yatakuwa shwari mwenzangu. Tunakualika, tunakualika Yesu, tunakualika Yesu, maishani mwetu. Hebu sema, sema neno, neno, sema neno, sema neno. Na mwoneza kwetu Yesu, tunajua yote
yawezekana kwa neno lako. Oh, sema neno Bwana, sema neno Bwana, sema neno Bwana, sema neno Bwana, sema hata moja, sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema hata moja, sema hata moja, sema hata moja, sema nasi leo, sema nasi kesho, sema nasi Bwana, tunakuomba, sema nami Bwana, sema nasi tufani itulie. Manyo sore e wangyo.
meremede madwaro jon ewang yo onego wa jon gi wende moko yuso wende moko yuso yuso nindwaro nindo ewang yo wache uki wache uchun gi wache uchun Katana de nyaka ringweya anaringa ringa katana de nyaka ringweya anaringa ringa kinda kinda anaringa ringa atepsinani nyaka yuda simbo sauti zetu zote za sifa kwako Mungu
we Mungu wetu, umetukuka mbinguni na duniani. Makerubi na maserafi wanainama, wazee 24 wakuabudu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu mkubaji, uinuliwe Mungu wetu, umetukuka mbinguni na duniani. Makerubi na maserafi wanainama, wazee 24 wakuabudu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu mkubaji, uinuliwe Mungu wetu, umetukuka mbinguni na duniani. Makerubi na maserafi wanainama, wazee 24 wakuabudu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu mkubaji. Oh,
Tazamaji, ni furaha kwa sababu waimbaji hawa wanaungana pamoja nasi kuweza kusherehekea miaka hiyo mikumi ama miaka kumi. Hakuna Kiswahili kama hicho ati miaka mikumi. Miaka kumi ya kipindi cha Sifa, na kila wakati tunawaalika wamekubali kuja. Ndiposa leo hii tunakualika hata wewe pale nyumbani. Njoo pamoja nasi. Tunasema lipo tumaini, na tumaini hili tunaenda nayo ama tunaipeleka katika mji wa Turukana pale. Manake wale ndugu wanatuhitaji, wanahitaji habari za Yesu Kristo. Hatutaki ama hatutakuwa wachoyo sisi. Hatutakuwa wachoyo, hatutaki kwenda mbinguni peke yetu. Tunataka tuende sisi sote. Niposa hawa wanasema hatujui saa. Manake Yesu Kristo atarejea wakati wowote. Ndiposa tunakualika uweze kuungana pamoja nasi. Miaka kumi si michache. Sijui Hillary amekuwa katika kwaya hii kwa miaka mingapi. Na experience yako, miaka hii ambayo umekuwa hapa. Naamini kwa wale zile sura ambazo nimeona katika kwaya hii, wewe ni miongoni mwa wale wakongwe. Sijui kama kuna yule mkongwe kama wewe, tutamjua baadaye. Lakini experience yako imekuwa vipi? Asante sana kaka yangu wa Chacha, umegonga ndipo. Mimi ni mkongwe katika kikundi hichi. Na nimesha kuwa kwa muda wa more than 10 years katika kikundi hichi cha Capstone. Kumaanisha Capstone mna zaidi ya miaka kumi. Haswa ni miaka mingapi? Haswa ni kuanzia mwaka wa 2007 hadi mwaka huu 2024. Mmejaribu. Nimeona kwaya nyingi sana ambazo zimechipuka, na unapata kwa sababu moja ama nyingine kwaya zimepotea. Ndiyo. Lakini nyinyi mmekuepo. Tumejaribu. Kipindi cha Sifa, kwa mtazamo wako, kimewabariki vipi wewe pamoja na watazamaji wengi? Asante sana ndugu Chacha. Sisi tunafurahia kujumuisha katika hii kipindi cha Sifa. Tulikuwa hapa tulipoanza hii mchakato ya kuenda kule Turkana. Tulikuwa pamoja na nyinyi, tumerudi pia kusema shukrani. Tutakapoenda kule pia uunganishe hiki kikundi, tuende na nyinyi kule fizika pamoja. Tukae hapo tuone hao watu. Kikundi hichi cha Capstone kimeshafika Turkana, Bwana Chacha. Sisi si wageni, na wale watu wanatuhitaji ulivyosema. Kwa hivyo next time tukiondoka hapa, make sure kwamba sisi pia tumeenda na nyinyi kule, ili tuseme shukrani tukiwa pamoja na nyinyi. Asante sana. Naamini mwelekezi ama mwenzangu Stephanie amesikia, na tunatamani tunawaalika wanakwaya wote. Ikiwa ungependa kuungana pamoja nasi, basi tunakupa mwaliko, lakini pia ni kwa hali na mali. Kwa wale ambao watawezeshwa, karibuni sana. Lakini kwa wale ambao hamtawezeshwa pia, wanasema ikiwa hauwezi ukafika, basi utafika kwa njia gani? Utafika kwa njia ya kutoa. Kwa kutoa tu? Ama kwa kuimba vile tunavyoimba. Haya basi, wacha niwape nafasi waweze kutubeleka katika pumziko fupi. Mtazamaji usije ukaondoka, manake tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, ili niweze kukuelezea mikakati ambayo tumeweka kuhakikisha kwamba injili inafika Turukana. Usiondoke. Hosea, nenda ukamchukue mke wako. Hosea, nenda ukamchukue mke wako. Alitii na kufuata maagizo ya Mungu. Alioa Gomeri binti Edibrahimu, akazaa watoto watatu wa uzinzi. Hosea alioa kahaba, alizidi kuzini na wapenzi wake, hakuwa mwaminifu kwake Hosea. Lakini Mungu alimhimiza Hosea kumfuata na kumrudisha nyumbani. Upendo wa Mungu hauna kipimo, unadumu milele milele, na rehema zake hazikomi, ni mapya kila asubuhi. Upendo wa Mungu hauna kipimo, rehema zake hazikomi, ni mapya kila asubuhi. Upendo wa Mungu hauna kipimo, unadumu.
zake haziko ni mapema kila asubuhi. Nenda Hosea ukamchukue mke wako tena. Nenda Hosea ukamchukue mke wako tena. Akampata yule mkewe akipigwa mnada, ikampidi kugharamika kumpokea mkewe tena. Ndivyo Yesu alivyo gharamikia wokovu wetu, kwa kumwaga damu yake pale msalabani. Ndivyo Yesu alivyo gharamikia wokovu wetu, kwa kumwaga damu yake pale msalabani. Hauna kipimo, unadumu milele milele, na rehema zake hazikomi, ni mapya kila asubuhi. Upendo wa Mungu wangu hauna kipimo, unadumu milele milele, na rehema zake hazikomi, ni mapya kila asubuhi. Upendo wa Mungu wangu hauna kipimo, unadumu milele milele, na rehema zake hazikomi, ni mapya kila asubuhi. Ili atukomboe Yesu, wokovu tuliopata ulinunuliwa kwa damu yake Yesu. Japo twatanga bali naye, anazidi kututafuta. Sisi tuna tunauchezea wokovu wetu ulio wa thamani. Asante asante Yesu, asante asante Yesu Kristo, asante Yesu wetu, kwa kujitoa mhanga. Haleluya, kafara iliyotosha. Asante Yesu mwokozi wangu, asante Mungu wetu, asante Yesu wetu, asante Yesu Kristo, asante mwokozi wa maisha yangu, kwa kumwaga damu yako ili tupate uzima bure. Asante, asante, asante Mungu wetu, asante, asante Yesu Kristo, mwokozi wetu, kwa kujitoa mhanga, uwe kafara iliyotosha. Asante Yesu, asante Mungu wetu, asante, asante Yesu Kristo, asante kwa kumwaga damu yako ili tupate uzima bure. Yesu, amen. For God so loved the world. Oh, love that will not let me go. Behold what manner of love. Yes. Come see what manner. I can't tell you. You have to see it for yourself. That he gave his only begotten son. Redeemed. I think it's important for us to forgive even if they do not confess. But for me as a Christian, I need to confess. That whosoever believes in him. God's intention for us is higher, way beyond what we can ever imagine. Should not perish. Follow the Lamb whithersoever he goeth. If he says stop lying, stop lying. If he said keep my commandments, we keep them. But have everlasting life. On Christ the solid rock I stand.
been studying God's word and looking at steps that we ought to follow in order to get to know Him more. Kukaribisha katika sehemu ya pili kipindi cha sifa ni na wana Capstone Ministers ambao wanaungana nasi katika sherehe hii. Ni safari ndefu ambayo tunaianza leo hii. Tutakuwa tuna vituo kama mbili tatu hivi. Kituo cha kwanza kitafanyika mnamo tarehe 5 mwezi wa 4, ndio kituo chetu cha kwanza tunapo funganya safari ndefu kuelekea maeneo ya Turukana. Wacha nikueleze kuhusu kituo hichi cha kwanza, ama ukipenda ile stage ya kwanza ambayo tutakuwa tunapumzika kidogo. Tarehe 5 mwezi wa 4 tunaungana sisi sote na tunakualika wewe pale nyumbani ili tuweze kuchangia kufanikisha shughuli hii nzima. Yaani matamanio yetu ama mipango yetu ni kwamba kufikia tarehe ile 5 mwezi wa 4 tutakuwa tumechangisha shilingi milioni 10 za Kenya. Unajua tulipofanya mchango miaka michache iliyopita, wewe ulitufanikisha tu kupata shilingi milioni 4 nukta. Na kwa kipindi kifupi tu, lakini kwa sasa kwa sababu tumekuambia mapema, tunataka tuanze kujipanga, fanya savings kidogo kwa sababu tunaenda mission. Tunaomba kwamba tuweze kuungana pamoja nawe tarehe 5 mwezi wa 4 tunapochangia kufanikisha shughuli hii nzima. Na pengine unajiuliza shughuli hii nzima itafanyika kivipi? Kwanza tunaenda pale kupeleka injili kwa kipindi cha wiki mbili, kikosi kizima na wazungumzaji ambao tumewaalika, wengine kutoka nje ya nchi, wengine watatokea hapa nchini Kenya. Kwa kipindi cha wiki mbili tutakuwa Turukana tu tunapowahubiri wale ndugu zetu na kuwapa habari za Yesu Kristo. Lakini kando na hiyo pia tunataka tuweze kuwagusa kidogo, tuweze kuwapa kitu ambacho watakaa miaka 10-20 kutoka sasa. Wanasema ama kweli kuna Wakristo wa Adventista wa Sabato walikuwa hapa na wakatubariki. Tunataka tuweze kuchimba visima vya maji. Visima hivi vya maji vitakuwa vinawabariki kila wakati wanapoenda pale kuteka maji, wanakumbuka tu kwamba kuna Waadventista wa Sabato walitubariki. Niposa tunakuitisha kwamba ungana nasi kwa hela chochote kile utakuwa nacho. Tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu akufanikishe 100, 50, 1000, 10,000, 20,000, 50,000. Kuna wale ambao wamebarikiwa kwa kiasi kikubwa, basi changia kulingana na uwezo wako. Tunawalika wanakwaya, mnakaribishwa. Mtazamaji wewe unakaribishwa. Wale ambao wanatutazama kutoka nje ya nchi ambao wamekuwa mashabiki wetu wengi ambao wanatutumia ujumbe kutoka Marekani na nchi zingine, unakaribishwa kuweza kuchangia. Tutakuwa tunakupa anwani zetu, paybill number, namba ya benki ambayo utatumia kuweza kufanikisha shughuli hii nzima. Natumai nimeweza kugusia kituo cha kwanza ambayo tutapiga. Kisha baadaye tutakutana na katika mji wa Nairobi, tunaandaa dinner. Hawa naamini kwamba watajikwatua. Tuweze kupatana pale kwa ile dinner. Wale ambao ni waheshimiwa na wale ambao wanataka fursa ya kipekee kuungana pamoja nasi ili waweze kufanikisha, pia tunawaandalia kitakacho kutuleta sisi wote kwa pamoja. Wacha nipate tu pengine maoni moja ama wawili. Kuna the tallest mbona ana point na kuna mtu hapa mrefu kumliko. Wanasema utuweze kutupa mawili matatu maoni yenu kuhusu shughuli hii nzima. Asante sana. Kwa majina ni Vincent Ogembo, mmoja wa waimbaji wa Capstone. Tumeguzwa sana na mipangilio ambayo HCK wameweka kwa ajili ya kuwafikia wale wenzetu ambao wanaishi
huko Turkana. Ni kweli maisha ni magumu pale na wanatuhitaji. Wanatuhitaji sisi sote wale ambao wanatazama ili tukafike pale kwa namna yoyote, kwa matoleo, wale ambao watafika physically, waubiri, ili wanapopewa chakula cha kiroho pia wapate usaidizi. Chakula cha kiroho. Na hiyo ndio pia Yesu Kristo alivyofanya. Alikuwa akiwahubiria watu, anawaponya, anawafanyia miujiza, anawasaidia. Na ndio ombi ambalo tunawapea ili pamoja tuungane ili tupeleke injili pale. Ili niweze kuwapa nafasi muweze kutubariki na nyimbo ambazo zimebaki. Ni nini kitu cha aibu kishawahi fanyika, umeshuhudia kitu cha aibu ambayo pengine ulijifunga macho ukasema ni aibu hii sitaki nishuhudie? Mimi mwenyewe. Kitu ambacho umeshuhudia katika maisha yako ukasema hii ni aibu ya ajabu. Sasa ni swali ngumu, lakini mimi binafsi naye nimepitia aibu nyingi sana. Ya siku moja kuambia tu, nilikuwa nimekaa kwa gari, nikalipa nauli yangu vizuri, lakini nililala hadi nikapitishwa mahali nilikuwa naenda. Na sikuwa na pesa. Ilikuwa masaa yapi? Ilikuwa lunch ama? Ilikuwa saa 9 hivi. Saa 9. Gari ikaenda sasa zaidi na shilingi 100. Na sikuwa na 100 ya kurudi. Mengine sitasema wakati huu. Pole. Tazamaji, tulikuwa maeneo ya Turkana. Katika pita zetu tukipeleka chakula, kuna bana moja. Nimewaambia hadithi hii nadhani mbeleni kidogo. Kuna bwana mmoja tulipokuwa tunawagawa chakula pale, jamaa alikuja kashuhudia kwamba chakula kimekuja, watu wanapewa, lakini sina mfuko, sina mahali pa kubebea chakula. Na unajua pale Turkana wanavaa tu, anakuja amevaa leso, hana shati, hana nguo ya juu. Alipoangalia akaona kwamba hana sehemu ya kubebea chakula, aibu aliweka kando. Mbele yetu tukiwa pale na viongozi wote, aibu aliweka kando, akafungua ile leso. Akabaki uchi wa mnyama alivyozaliwa. Na moja kwa moja ile leso akaja kupokea chakula. Sasa watu wakawa wanajifunga, wanajifunika macho, wengine wanashangaa, wale ambao tumetokea mijini tunashangaa na kwa kuaje. Kilicho tustaajabisha, alipopewa mahindi na vyakula vingine, mama yake alikuwa pale. Yule mwanaume, umri wetu tu, kama hawa ambao tuko hapa. Akabeba ile chakula, moja kwa moja, akiwa uchi wa mnyama, aibu kando. Moja kwa moja, mpaka kwa mama yake. Akampa mama yake mahindi, aende atayarishe chakula cha jioni. Unajua unaweza teseka, mpaka nyakati zingine, haijalishi. Aibu, unaweka kando, bora tu upate kula. Tunataka hawa tuwape chakula ya kimwili na vile vile chakula ya kiroho. Unapotafakari hayo, wanakubariki na nyimbo zao ambazo zimesalia. Cha dunia yenye vishindo, vita na vilio. Ndugu wameagawa, wazazi twabaki yatima. E Bwana uje tupeleke nyumbani, yamezidi magonjwa yasiyo na tiba. Maombolezo ya maafa kila siku. Hadi lini? Hadi lini? Hadi lini? Tutakuwa madhikini. E Bwana uje leo. E Bwana uje tupeleke nyumbani. Hadi lini? Hadi lini? Hadi lini? Tutakuwa madhikini. Tukuomba uje leo. E Bwana uje. Misi basi haba, tuwa dhaifu,
Sisi tunaifu na wenye mioyo mizito. Lakini tumaini lipo la asubuhi njema ya faraja, ambapo mafadhaiko na vilio vitakoma. Tumehangaishwa kwa misiba sihaba. Sisi wadhaifu, sisi tunaifu na wenye mioyo mizito. Lakini tumaini lipo la asubuhi njema ya faraja, ambapo mafadhaiko na vilio vitakoma. Wenzetu walotangulia kwa imani, tutawaona pale, tutawaona asubuhi ile nzuri, na tutawaona tuwasalimie. Machozi tulopoteza kwa majonzi, atayafuta Mfalme Yesu akirudi. Usilie, usilie kama asiye na tumaini. Jipe moyo japo dhiki na mawimbi. Si kitambo, si kitambo, si tutafika bandarini. Mapumziko ya japale uzimani. Si kitambo, si kitambo, si tutafika bandarini. Mapumziko ya japale uzimani. Tumehangaishwa kwa misiba sihaba. Sisi tudhaifu na wenye mioyo mizito. Lakini tumaini lipo la asubuhi njema ya faraja, ambapo mafadhaiko na vilio vitakoma. Tumehangaishwa kwa misiba sihaba. Sisi tudhaifu na wenye mioyo mizito. Lakini tumaini lipo la asubuhi njema ya faraja, ambapo mafadhaiko na vilio vitakoma. Tumehangaishwa kwa misiba sihaba. Sisi tudhaifu na wenye mioyo mizito. Lakini tumaini lipo la asubuhi njema ya faraja, ambapo mafadhaiko na vilio vitakoma. Mighty power and spoken peace to my soul, and all of my life from that very hour I've yielded to his control. I've yielded to his control. Wonderful, wonderful, marvelous and wonderful, what he wonderful, it is marvelous and wonderful.
taste of joys divine in Canaan waiting for me. Where sweetest of honey and milk and wine were dripping from every tree, were dripping from every tree. Wonderful, wonderful, marvelous and wonderful, what Jesus has done for my soul, the heart has never been told, never been told. It is wonderful, it is wonderful, it is marvelous and wonderful, wonderful, what Jesus has done for this soul of mine. The path has never been told, never been told. From glory to glory he leads me on, from grace to grace every day. And brighter the glory dawns, while pressing my home one way, while pressing my home one way. Wonderful, wonderful, marvelous and wonderful, what He has done for my soul, the past has never been. And wonderful, wonderful, what Jesus has done for this soul of mine. The harp has never, the harp has never, the harp has never been torn, never been torn. Ikayo ndani yangu
nani atakaye niokoa? Na mwili huu wangu wa mauti, si mimi nafsi yangu na yatenda maovu haya, bali dhambi ikayo ndani yangu. Ole wangu mimi, nani atakaye niokoa? Na mwili huu wangu wa mauti, nina haja nawe Mungu wangu siku zote. Nyosha mkono wako wa rehema kwangu Baba, dhambi zangu zote Mungu wangu unisamehe. Majogo kwa inya sacha mondi change
ne imulo nawe wange mirie obadi pome nyasacha mulni kareke locha rie badi baba rie badi imula rie badi imula rie badi imula yesu ono ayudi gima Junya duaro baba mula mula yemondi mula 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 mondi miyagima yesu muliwara muli yesu ema junya duaro baba mula mula yemondi mula mula yesu mondi miyagima yesu baba roda mula asimboja kayuda yo mula Yesu mono ayudi gima Riebadi imula Yesu Riebadi imula Yesu Riebadi imula Yesu mono ayudi gima Riebadi imula Yesu Riebadi imula Riebadi imula Yesu mono ayudi gima Kipindi chetu kinafika tamati kabla niweze kuondoka ni washukuru hawa kwa kutubariki na kila wakati kwa kuweza kukubali kuja na kutumika katika zizi lake Mwenyezi Mungu. Ni kukumbushe tu mtazamaji kwamba unaweza fanya mtagusano pamoja nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, anwani ni Sifa HCK. Ukienda pale haijalishi ni mtandao upi, kwenye Facebook, kwenye Twitter, popote pale unaweza ukasema pamoja nasi, tupe maoni yako, tuelezee umebarikiwa vipi na kipindi cha Sifa miaka hii 10, umebarikiwa kwa njia gani? Je, kuna kwaya ambayo imekujia hapa ikakubariki? Tuelezee, unaweza ukaniambia tu kama ni wana Capstone kwamba walikubariki sana, na pengine kama kuna wimbo ambao pia umewahi kukubariki. Mimi ninapenda kwaya nyingi sana. Kwa mfano kama hao na Capstone. Nawapenda sana, lakini pia kuna nyimbo ambazo wanatunga. Unapata kuna wimbo moja ambao unanizungumzia kwa njia ya aina yake. Kama una wimbo kama huo wa kwaya yoyote ile, unaweza ukasema pamoja nasi. Kama mimi napenda wimbo Podidala. Kuna wimbo kama huo. Podi? Ndalo. Podi Ndalo. Unajua mimi, ikifika sasa Luo ni Roho Mtakatifu hutafsiri tu. Yeye unizungumzia, ukiweka ule wimbo basi, mimi umeniweza, natulia pale na wacha Roho aweze kuzungumza. Aya, tueleze kama una barikiwa na wimbo wote pale. Lakini kabla niondoke, patron, hebu simama kidogo. Unajua kwaya yenu imetubariki kwa miaka mingi na ni kwaya ya wanaume tu. Hebu tueleze, ninyi mnapotangamana na wengine kule nje, kuna wale ambao wamewahi kuja wakasema wana Capstone kwa kweli mumeweza kutugusa, hata sisi mmetu inspire, ndiposa sisi pia tumeanzisha kikundi chetu. Kuna vikundi vya wanaume vingi ambavyo vimetokea baada yenu, na pia hata akina dada wamechukua hatua. Nimeona kama wana Sisters of Grace wamekuja hapa, wao pia wamesema sisi wana dada hatuachi nyuma. Kuna wale wamekuja wakasema mewa inspire. Ndiyo ndugu Chacha, kuna wengi watazamaji wamekuja kutueleza kwamba sisi kama wana Capstone tumewagusa kiroho kwa nyimbo zetu ambazo wanatazama kwa zile mitandao. Mm-hmm. Kuna wengi sana wanaguzwa na wanakuja, wengine wanapenda, wangependa kujumuisha na sisi. Mm-hmm. Wengine wanafurahia tu kutu
kutuona kwa hizo mikanda na kutuona kwa mitandao ya kijamii. Na furaha yetu kama wana Capstone ni kwamba wanabarikiwa. Mm-hmm. Hilo ndio furaha letu kubwa. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwamba tunazidi kueneza injili na tunazidi kufikia watu wengi. Mm-hmm. Kama sahii tuko na hili safari ya Turkana. Mm-hmm. Kuna watu ambao hawawezi kujumuika na sisi kwa safari ya Turkana. Wakiwa kule nyumbani wanaweza toa mchango yao, na hilo mchango wakitoa inaweza inatuwezesha kueneza injili hadi kule Turkana ambapo hawawezi fika wenyewe. Asante. Kwa ufupi unasema kwamba mtakapofika mbinguni kama wana Capstone, kuna zile nyota tu mtazidi kuongezewa katika taji zenu. Unaongezewa nyota, unasema hii ni kweli ni wimbo wenu ambao mlitunga. Hii mliweza kunigusa, nimeingia kanisani. Ndio unasema hivyo? Ndio kabisa. Mm-hmm. Ndio ndugu. Asante. Asante. Mawaidha, neno lako la mwisho. Neno langu la mwisho ni kwamba kwa watazamaji wenye wanatutazama kwa HCK, tunawaomba kwamba mzidi ku support HCK kwa kuwa hao ndio wanapeleka injili mwisho mpaka Turkana. Mm-hmm. Tunawaomba kama watazamaji, ukiwa na kidogo, ukiwa na kubwa, yote tunakaribisha ili neno la Mungu liweze kupelekwa hadi Turkana. Umesema vizuri, amesema vizuri sana mtazamaji. Ni kukumbushe tu kwamba tarehe 5 mwezi wa 4 tunakutana hapa tukiwa nawe pamoja, tuweze kushirikiana kuona kama tutafikisha ujumbe huu. Ni kukumbushe tu wageni wetu hawa wana Capstone wameungana pamoja na sisi na wamesema tunaenda Turkana, lakini kuna wale pia ambao wamesema hawataachwa nyuma. Wana Zabron Singers wanatokea nchini Tanzania, wamesema liwe liwalo, tarehe 5 mwezi wa 4 tuko na wao hapa. Tunapoendelea na safari hii waweze kukubariki na nyimbo zao wanaposhuhudia unapofanya matoleo yako pale nyumbani. Kabla waje, sema nasi, tuambie kama kuna wimbo ambao ungependa waweze kukuimbia, hebu tutumie ujumbe tuambie napenda wimbo huu na kwa sababu hii na hii, ama kama kuna swali yoyote ambayo ungependa tuweze kujibu wana Zabron wakiwa hapa, zungumza pamoja nasi. Naondoka na kuacha mikononi mwa wana Capstone waweze kukubariki na wimbo wao uliosalia. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo. Yesu kazaliwa kwetu, sisi wenye dhambi tulio waovu. Mwana wa Mungu asiyetenda dhambi aje kwetu sisi atukomboe. Makuhani na wazee wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumua, wakamfunga. Wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali, aliwaruhusu kasulubishwa. Makuhani na wazee wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumua, wakamfunga. Pilato aliyekuwa liwali, aliwaruhusu kasulubishwa. Amina, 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 amin, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amen. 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 Am
Yesu aliweza sulubishwa pasipo na kosa lolote Wayahudi hawakujali. Mijeledi mikali kapigwa na mimba alivikwa. Yeah.